kumaanisha tu nilikatofhivo ukanisahau, so mi stori zangu utakangi tena, sindio? Na sikujui. Kumoja tu nionjeshe tu, unienjoy tu one night. Hebu songa nipite, mi sikujui. Kisho unasema ati nini, unijui. For real, mi sikujui. Eh? Sikujui. One sun night. Si unisonge kwa nito kwa mi sikujui. Si ati si stori na kunijua. Unani confuse na mtu mgini. Hapana, ni wewe, si ni wendo tulikuwa na yule. Kuja kwa tukapata tu one night sun, mi. Hadi tu natakanga tu tupatane tena. Mimi. Eh, kisha ni kukabu. For real, mi sidi endanga kwa boy. Mi, for real, mimi. Mjie enda kwa boy. Jie enda. Unikumbukise unikana juu mshani una kwa babu. Eh? Ndaka kusema uji kuja tu kwangu ukanionyesha tu night, kisha sasa ukaenda ukani block ukakata story zangu. Eh? Ni tu nimeishi tu na hiyo hiyo aje tu tukiona tena. Eh? Mbona ulifanya hivyo shughuli? Kama unipendi. Unipendi naenda kimechelewesha na naenda wala. Bwana, si story na kitu place unaenda. Ni tu niambie tu kweli. Jumia atakanga tu tupatane tena. Mimi ni msee wa church by then, na mimi sipendangi hizo mastori, na sasa unani confuse. Si ulikuja kwangu unataka si hadi kumbuki hadi tukiendea CD na wewe. Eh? Sasa hii unataka kunikana tu ati unijui. Hapana, unataka tu kusema unijui. Eh? Acha niende. Uende wapi? Nenda lakini nimechelewa tu. So hapa tuendanishe hivi. Ah, sasa tunaenda nje. Sasa nimekuambia sikujui. Unataka kukana unijui na tunajuana. So nilikuja kwangu tu one night tukakuwa na wewe tu na tukafanya mambo. Kisha saa hii ndo unajishaurisha ati unijui. Unikumbuki mimi? Sikujui. Ama ulipata boyfriend mwingine? Eh? Sikujui. Ulipata boyfriend mwingine? Ah. Ai, wewe huwezi fanyia, huwezi nifanyia hivyo. Mbona unakuwa hivyo? Mbona unakuwa hivyo? Mbona unanicheza? Mbona unanicheza? Sasa mbona uliniblock? Unanicheza mbona? Eh? Acha tu niende wallahi. Guy. So umeamua tu hivyo. Aje sasa. Guy. So mimi story zangu ni kadogo. Nimekuambia tu unafanya tu kuni mistake na demo. So mimi usiniona wewe, usiniona leo. Si hapana, si tulikuja kwangu ama sasa hii ndo unajifanya unijui. Hata sijui ni issue wapi na huyu. Sinaishi tu huku. Ona, sasa niko shule. Si ningekuja na kijiji na hapo. So unaenda hivyo. Yes, mimi niacha tu hivyo.